Filmfest Quality Tanzania Limited Production. Katika nyumba hii bila mpangilio maalum. Nami sitaki kuchanjwa chai. A Point of No Return ni filamu bora ya Kiafrika inayoainisha tofauti za tamaduni mbalimbali zinazofaa na zisizofaa katika jamii. A Point of No Return. They thought it's a point of no return. You will get to the point with no way back. It's a point of death. A point of no return.